Usiyoyajua ni kama usiku wa giza. Ulianza usingizi, kisha ikaja ndoto. Yeye ndiye chaguo langu. Yeye ndiye moyo wangu. Jeuri na pesa sio silaha sahihi katika vita ya maisha. Ilinde na uitunze sana haiba yako. Kumbuka, malipo ni hapa hapa duniani. Baadaye sasa. Mimi nahangaika kwa ajili ya yule kichaa. Simtaki. Potea. I don't like. Maskini. Katika maisha. Kwani sio na mimi tu. Anaingia nyumba ya nani yuko hivi? Ondoka basi na wewe. Unasemaje? Mpenzi wangu. Kwanza mimi hujanikosea. Dada mwisho. Napigwa hapo watu wananishangaa. Sina shida na wewe. Simpendi.